Okay, welcome everyone back to the channel. My name is Ouma Eddie, and today we are here with Mr. Jonah on his farm. So let me introduce him to the channel, and he will also be able to direct us and teach us more about dairy farming. Mr. Jonah, karibu sana kwenye channel yetu. Sasa tungependa uwajulishe watu majina zako kamili na ile kazi wewe unafanya katika hili shamba lako. Kwa majina naitwa Jonah Malika. Yes. Mimi nafanya kazi ya dairy farming. Yes. Na pia ya fodder management. Yes. Na pia mambo ya water harvesting. Mambo ya water harvesting. Nilianza zamani kidogo. Nilianza mambo ya dairy farming na ng'ombe wa mama yangu wa kienyeji. Yeah. Yeah. Mpaka ni hadi wa leo ninaendelea na ng'ombe hizo. Nimezibadilisha kutoka kwa zile za kienyeji. Mm. Mpaka sasa niko na wale ambao sasa niko na wao. Oh, ulianza na kabisa. Sasa hii gate. Mm. Hiyo ni ka half an acre. Mm. Ambao tunafanya mambo ya organic farming. Okay. Ambapo haingii dawa yoyote. Mm. Hata kidogo. Mm. Tunatumia zile organic mineral medicine. Organic. Mm. Sio zile ambazo ziko na chemicals. Ziko na chemicals. Mm. Enda hiyo. Sasa haka ni kwa greenhouse. Hapa ni greenhouse. Ambao pia tunapandanga nyanya. Mm. Tunapandanga sukuma. Mm. Organic. Mm. Yeah. Zote ni organic. Yes. Yeah. Mm. Haina joto sana. Na ingine nilingia ilikuwa na joto. Mm. Danda tu hivyo, utakunja kutokea huko ndani. Oh. Sasa hii unapanda ni ya organic. Hii ni manyiwa inatumika hapa. Yes. Mm. Yes. Oh. Na tunatumia drip irrigation. Yes. Oh. Mm. Kwa sasa bado inapewa maji. Yeah, tunapatia tunampatia after one day. Mm. Kesho yake. Mm. tunampatia maji. Oh, okay. Na sasa hii tulipanda mwezi wa 4. Mm. Na tutakaa nayo mpaka mwezi wa 9. Mwezi wa 9. Tutapanda hapa juu. Mm. Itatembea na hizi nino hapa itakuwa kivuli. Oh, ya nyanya. Yeah. Mm. Okay. Mm. Naona ukulima iko na faida mingi. Ukulima ni mzuri. Mm. Ukulima ni mzuri. Mm. Iko na pesa. Mm. Hata hakuna haja ya kufanya kazi nyingine. Mm. Mtu kama sisi kama vijana wadogo tunaweza amua kuingia kwa ukulima na tukae tu. Ukiingia kwa ukulima kwa sababu hata ukifanya kazi nyingine. Mm. Huko na huko unakotafuta pesa. Mm. Pesa iko shambani. Hii fruit inaitwa aje? Ama ni mboga. Hii ni fruit. Giant passion. Oh, giant passion fruit. This is giant passion, guys. Wow. Mm. So this is any passion fruit. Passion fruit. Oh. Mm. Wow. Mm. This is my first time seeing this. Ah, si ndio sababu umekuja. Yeah. Wow, sijaiona. Mm. Mm. Napanda hata apples lakini zimechanganyika na nini. Mm. Tumepanda karibu kila mmea. Mm. Tunapanda. Uh-huh. Lakini tu ni kama kitchen garden. Oh, kama kitchen garden. Lakini ina chakula inatupatia zaidi ya
let's say about over 500 shillings per day. Oh. Ile ambao ni less ya chini kabisa. Mm. Mm. Wow. Sasa inaweza kuenda paka juu. Mm. Kisa wow. Soki, kukata kama ndizi mbili, unapata 2000. Unapata pesa. Na sasa uzuri ya hii ni kwamba maji ni almost free. Pia labor. Labor. Ni watu wale ambao wanafanya kazi na ng'ombe. Oh. Sasa au tafuti watu wengi sana. Ndio. Sasa kwa maziwa naona watu wanatoa yogurt. Pia umeanza kutoa yogurt ama la? Tumeanza kutoa yogurt. Tayari tuko na dairy. Oh. Sasa mnauza maziwa fresh na pia yogurt pia. Tunauza yogurt na maziwa lala. Maziwa lala. Ndio. Inatumia organic farm. Organic. Hey. Wow. It's really nice. Na imewekewa maji vizuri. Yeah, maji iko. So ni sukuma spinach pia mnapanda? Yeah, tunapanda spinach. Yeah. Lakini sasa hatukupanda. Tumepanda hizi na nyanya. Wow. Hizi sasa ziko ready, sindio? Ziko ready. Wale tumekula sana. Mm. Tumekula na sita kufikia mwezi wa 9. Yeah. Itakuwa hapo. Itakuwa zime itakuwa over a meter. Yes. The leaves are so big. So, kumaanisha organic farming ndio iko mzuri zaidi. Ni mzuri. Nduma pia mnapanda. Nduma tunapanda. Mm. Ndio tunatumia sasa tuna chimba shimo ya 1 meter. Mm. Tunaweka karatasi. Mm. Tunarudisha mchanga juu ya karatasi. Yeah. Na ile maji ambayo unatumia huko nyumbani inakuja mabaki yake. Na hii inakaa gas. Hiyo ni gas. Biogas. Hiyo ni biogas. Sasa nyinyi kupika kila kitu ni shambani. Sasa hii biogas already tumetoa, tumeitumia. Inakuwa mpaka hapa hivi. Inakuwa mpaka hivi. Yes. Lakini unajua tayari tunataka kutafuta njia ya kutoka kwa petroleum. Lakini sasa ya kupika hiyo tumetoka. Sasa tunaendelea kuna mashine ya chaff cutter. Tunatumia gas badala ya petrol. Ile yenye mko nayo hapo inatumia gas. Inatumia gas. Ha. So nilikuwa nataka hii tutumie hii badala ya kununua. Sasa hii tunatumia gas hii badala ile nyingine. Badala ile nyingine ile ya ambayo inaweza, unajua hiyo pia ni dangerous kwa familia, inaweza kuchoma boma kabisa. Hii gas. Lakini hii ni nzuri. Ile ya nini? Ile ya fuel. Yes. Petroleum gas. Yes. Na mtu akitaka kupata hii Inaitwa balloon. Balloon. Yeah. Anaweza pata aje? Ukitaka bari ya mambo ya yote, tuseme yote ya biogas. Unauliza, mimi nafanya kazi na hawa wanaitwa J-Quart. J-Quart. Yes. Oh, J-Quart uko ni. Ndio. J-Quart University. Yes. Sasa hao ndio ambao tunafanya pamoja. Yo, wametengeneza hizi mambo, tunaendelea kufanya na wao. Hao ni watu wazuri ambao wanajua mambo. Waambie namba yako hapo, wale wenye wanatazama, mtu anaweza angalia hataji kukuuliza maswali chache kidogo. Yule anataka kuniuliza maswali, namba yangu ya simu
ni 0722 yes 56 55 45 79 79 0722 0722 45 45 56 56 79 79 yes. Umesikia namba, ikiwa una maswali yoyote, if you have any question about the biogas production, you can always give him a call. Yes, yes. Sasa hiyo tukimaliza mambo ya biogas, yeah, tutakwenda kwa Fodder. Kwa Fodder. Alafu tukitoka pale, kuna mali tukifungua. Tukitoka pale ndio tunakuja kwa mali tunaweka chakula. Okay. Hii nyasi sasa umepanda. Hii nyasi inaitwa brecaria. Brecaria. Brecaria grass. Ambayo ni nzuri sana kwa protein yake. Over 12%. Yes. So hii nyasi huwa unanunua seed zake ndio ukuje kupanda ama? Ya kununua seeds unapanda au unanunua splits. Unangolewa splits. Oh, zinangolewa hapa splits na unaenda kupanda hizo. Unakwenda kupanda hizo splits. So, sasa hii ndio inachanganywa na mahindi inashia. Sasa hii hii nyasi ndio the best. Oh. Hapa kwangu sasa. Yeah. Ambayo uki unaweza kukata, unafanya kama green matter. Green matter. Vile unafanyanga nephew grass. Mm. Unaweza kukata, ukatengeneza bale, hay bale. Pia unaweza kukata, ukatengeneza silage. Okay. So ni nyasi mzuri, na inamea sehemu hizi kafu. Oh. Especially Makueni. Makueni. Yeah, naona inamea vizuri. Sasa kwako hapa unaweka hay? Naweka hay. Na silage? Na silage. Yote, naweka yote. Oh. Hata pia ninauza hay. Oh, unauza hay. Ninauza hay kwa wakati huu. Peleka huko pia ndio watu waone. Kukizie simu wanunue. Yes. Sasa, hii ni nyasi ambao inaitwa bomarot. Bomarot. Bomarot ni nyasi mzuri pia, lakini mazao yake kwa eka moja, tukifunga hay bales, tunapata kama between 70 and 80 bales. Oh, 70 to 80 bales. Yes. Per eka. Per eka. Na brecaria grass, unapata over 200. Per acre. 200. Yes. Bales. Per acre. Yes. Bale moja inaenda shilingi ngapi? Mimi nauzanga 300. 300 bale. Yes. Okay. 300. Yes. Na hapa hii umepanda brica, inaitwa brica? Brecaria. Brecaria umepanda acre ngapi? Niko na hata si hapa peke yake. Niko na eka 20. Oh. Niko na 20. Yes. Wow. Shamba ya nyasi niko na around 20. Nakatanga ninapata kama 1,300 ya kuuza. 1,300. Acha ile ambayo napatia ng'ombe wangu. Per season. Yes. Per season. Na ina, kwa mwaka ile season ziko ngapi? Ziko mbili. Okay. Hii nyasi unapanda, unatumia irrigation pia, unainyunyuzia maji? Hapana. Nyasi haina haja na irrigation. Panda tu kwa msimu wa mvua. Ikimea, basi. Iko tayari. Iko tayari. Sasa hii ni nyasi nyingine ambao ni mzuri. Nataka tuende upande hiyo. Ni mpya pia. Imekuja juzi. Inaitwa panicum. Panicum. Panicum grass. Panicum grass. Sasa panicum grass. Yes. Nayo unaitumia
kama nepia grass. Kama nepia grass. Lakini inakuwa haraka. Hii inakuwa mbio haraka sana. Kama sasa hii kuna nayo hapa. Ni third harvest. Kwa mvua inatoa inakimbia sana. Okay. Sasa naona. Iko mrefu sasa. Iko mrefu. Niangalia sasa ilikuwa karibu kama hapa. Unaona ingia hapa ni nini? Ni nyasi mrefu. Wow. Umeshinda hai. Sasa hii nyasi tunakata. Tunapatia ng'ombe. Iki overgrow kama hii sasa. Pia tunakata hapa. Hii tunakwenda tunatoa mbegu. Oh, hii ni mbegu. Mbegu tunauza kilo moja 2000. 2000 kilo moja. Na sasa hii hii kabiti yenyewe pia tunatengeneza zile comps. Kifagio. Oh. Kamiti inaweza tumika kutengeneza kifagio. Tunatengenezanga vifagio. Yes. Okay. Na kwa hivyo ni nyasi mzuri. Ambayo na ni loko. Huku kwetu yani huku kwetu inameanga tu kule shambani mahali popote. Sio rahisi kufa. Na sasa hii kuna seed uko nazo? Niko nazo. Niko na seed. Mtu yote anataka anaweza kupigia simu. Anaweza kunipigia simu. Nikamuuzia. Okay. Sasa hiyo sasa nayo. Pia tunapanda mtama. Hii ni mtama. Yeah, ile ya ng'ombe. Nayo pia tunapanda pamoja na well, vile tunapanda kuna ile inaitwa naona hii. Ndio. Tuna harvest mbegu zake. Hii? Yes. Alafu tunatupa huko kwa shamba. Kwa sababu unaona kama vile imeshika pale. Tunafanya pamoja. Kazi yake ni nini? Ina proteins nyingi. Sasa hii pia unachanganya kwa chakula. Hiyo sasa wazungu wanaita desmodium. Oh, this is the desmodium. Yeah, lakini local. Oh, local. Okay. Ni mzuri sana. So mizizi yake inaenda chini sana. Na ikishika inashika mahali na inaingia kwa inachanganyika pamoja na nyasi. Sasa hii mahindi ndio nilikuwa nasema inaitwa sweet corn. This is a sweet corn. Yes. Ni ile inaweza tumika pia kwa mtu kwa chakula ya watu. Kwa chakula ya watu na pia popcorn. Kuna popcorn. Kuna baby corn. Baby corn. Sweet corn. Na yellow maize. So hii ni sweet corn. Hii ni sweet corn. Okay. Ni tamu kwa kula. Tamu zaidi. Iko sukari mingi. Inaweza inakuwa mahindi choma. Ndio, hiyo inakuwa mzuri sana. Hii niko na nimepanda eka sita. Eka sita. Sana sana ni ya ng'ombe. Nakata, tunatengeneza silage. Hii ni ya ng'ombe yote. Already hii imebaki, tumejaza shimo. Niko na shimo, nimeweka tani 60. 60 tons. Sasa hii nyasi pia imegrow. Imegrow. Hii pia mnatoa seeds zake? Hiyo toa. Unajua hiyo sio hii. Hii ni nyingine. Hii ni nyingine. Sasa hii ni hybrid. Seed zake azimei. Inaweza kumea kidogo sana. Na sasa ikiisha ina grow tena ama unaenda ina grow tena. Kama sasa hiyo terrace hiyo. Already nilipanda 2014. Yes. Wow. Jambo sana. So kila wakati
ukikata, yeah. Ukitupia kamanyua kidogo, mvua ikinyesha, inamea. Inamea. Eh. Okay. Mm. Kweli, kazi ya shambani ni mzuri. Kuliko kazi ya town. Kuliko kazi ya town. Kwa sababu pesa iko. Pesa iko kushambani. Pesa iko kwa ambao haina ma stress. Na haijui kijana na haijui mzee. Kila mtu anaweza kufanya. Hii nayo. Hii ni inaitwa Lukena. Lukena pia tunakatia ng'ombe, mbuzi. Kama sana sana ng'ombe akizaa tunampatia hii. Anaongeza calcium mara moja. Hii naona unaona kwetu. Tunaitumia kama kivuli, inapandwa tu kwa nini lakini hatujui kumbe ng'ombe inaweza. Hii ni chakula ya ng'ombe mzuri. Na mbuzi. Na iko na nini protein. Okay. Wow. So wakati nikuambia yangu ni demo farm. Demo farm. Wakulima wanakuja, tunajifundisha pamoja. Na pia shule wanakuja. Tunajifundisha pamoja. Na nilipewa namba kutoka ile shule iko Makueni hiyo ya agriculture. Lilian. Sasa class yetu. Oh, hii ni class. Sasa mtu wengine wanakuja hata kama tukiwa na wakati mwingine watu wa Ministry of Agriculture wanafanya seminar. So tunakaa hapa. Unajifundisha pamoja. Unajifundisha kila kitu. Yes. Ile class nzuri kabisa. Kwa hivyo mtu yote anahitaji kujifunza. Ana mtu akitaka kujifundisha ukulima ambao ninafanya. Anakuja. Tunazungumza. Na mimi nalipisha. Unalipisha. Chabure kilipisha zamani. Sahii hakuna. Tuna kuzunguka kushamba yangu. Tunamaliza over 4 hours. 4 hours. Na mtu analipa watu kutoka watano kurudi nyuma. Wanalipa 1,000. 1,000. Watu kutoka 6 mpaka 10. Wanalipa 500. 500. Yes. Kwa hivyo mtu yote ana nia ya kujifunza mambo ya ukulima. Amekubaliwa kuja kujifunza. Yes. Ni wakati gani huwa watu wanakuja kujifunza ama mtu yote mtu wakati wote mlekeo? Wakati wote amejisikia anaweza kuja ama uko na specific period zenye watu? Ndio tunakuwa karibu sasa kama sasa. Hata pia wanafunzi. Wanaletwa attachment. Sasa niko na wanafunzi ambao wametoka JQUAT. JQUAT. Na pia ninakuwa na wengine hao ambao wanajifunza mambo ya agriculture. Wanakuja for attachment. Lakini wanalipa. Na ni wakati wowote ule unataka. Wakati wowote mtu anataka. Ako free. Lakini tunaongea na mwambia kiwa na nafasi. Tutampatia mafunzo. Sasa hapa ndipo tunatengenezea mambo ya silage. Na hizi machine hizo. Machine hizo ni za kufunga nyasi. Oh, hizi ni zaitwa hay baler. Hay baler. Hii moja hiyo inafunganga ile ya square. Oh, ya ile hii, inafunganga ya round. Oh, ile round ni ya kufunga ile ya round bale. Yes. Sasa unaenda kwa shamba. Unaenda kwa shamba, nyasi kama imekatwa tayari. Una rake inakuwa pamoja. Alafu unapeleka tingatinga inafunga. Sasa tingatinga inapitia na inafunga. Ndio. Inatoa. Eh. Okay.
Sawa, sasa tuende tuangalie hizo. Okay, sasa na hii. Na hii. Hii machine na hiyo ni ya kusaga silage. Oh, hii ni ya kusaga silage. Hiyo ndio tunatumia kwa kusaga silage. Na inasaga kama tani 10 kwa siku. Tani 10 kwa siku. Yes. So tani 10 kwa siku. Na ng'ombe inaweza kula ngapi kama? Inategemea vile unataka kumlisha, lakini silage si ya kupatia ng'ombe yote. Unawapatia na dry matter na chakula ingine. Hii tu ni kidogo ya kuongezea kwa chakula hiyo ingine. Na kwa nini chakula ya ng'ombe huwa wanapewa ikiwa imekauka kauka kidogo? Kama unaona silage. Ndio. Hata pia nzuri, wacha silage peke yake. Silage unajua iko na green yake ndani na kila kitu yote. Lakini sasa ng'ombe lazima umpatie dry matter. Dry matter na green matter. Mimi nachanganya dry matter na green matter. Na dry matter inakuwa 2/3. Na dry matter inakuwa 2/3 na green matter 1/3. So that ng'ombe akule anaweza kusikia kiu kwa sababu anataka maziwa. Sasa ikiwa na hiyo dry ndio sasa atakula atakupatia maziwa. Okay. Wow, tumejifunza kweli. Sasa wale watu for those who are watching this, I hope you are following nicely. And if you're one person who is also interested to come and learn, he has said he offers teachings. Yeah, for any time you feel you are coming for attachment, you can also come, and of course at a price. And you can always reach him, Mr. Malika, through his number, and give him a call on any question that you have. Give him a call and he will be able to assist you. You have any question, you want to learn, you want attachment, you want just to go through your attachment as an agricultural student, or you are just an aspiring farmer, you want to start dairy farming, you can always reach Mr. Malika through his number, and the number is always down there. Reach him and contact him, he will be able to assist you. Yes. So let's go to the place of silage. Hey, Emma, silage. Iko kama mita 3 kwenda chini. Mita 3. So tunachimba, naweka, alafu nafunika. Sasa hapa iko chakula ya ng'ombe ya 7 months. 7 months hapa chini. Hapa. Wow. Yeah. Sasa tunakwenda kwa hii. Kwa hii. Mbao, so this is silage. Iko na pesa kupitia pande hizi. Sasa nimesema kuna mashine inafunga ya round na nyingine ya square. Sasa hii ndio ya round. Yeah, ni ya round. Na hii ndio ya square. Hii ni square. Yes. Na niko na storage yangu tayari, niko na over 3000 bales. Over 3000 bales. Ambayo naweza kuuza. Oh. Mtu akitaka akiwa anataka nyasi mzuri ya prakaria, akinipigia simu nitamuuzia. Yeah. Nani iko mzuri? Hai, iko mzuri. Hai. This is Bracaria. This is Bracaria. Bracaria. Yeah. Ah. Moja ninauza. Iko hapa. Yes, yes. Na pia tuko na mbegu. Sasa hizi moja ulisema ni 300. 300. Yes. Sasa mtu yote anayetaka kupata hizi nyasi mzuri. Nyasi mzuri. Iko. Tuko nayo. Piga namba. Ndio. Utapata kwa bei nafuu. Yes. Bei nafuu kabisa. 300 ni bei mzuri kwa hiyo nyasi mzuri. Yeah. Umesema seed ya uko nazo. Seed niko nazo. Za hii nyasi ambao tunaita panicum. Panicum. Yes. Oh, hiyo ndio tuna harvest. Napata mbegu. Yes. Okay. Hizi zote ni umesema ni 3000. Over 3000. Over 3000. Yes. Okay. Na sasa kuanzia next week kesho
tuta harvest another over 3,000. Oh, so niko na nyasi ya kutosha. Na niko na pal kabisa tunauzia nyasi. Oh. Mm. Okay. Mm. Okay. Yes. This is really nice. Mm. So, si tumefika mahali pazuri? Tumefika, tumehope kuja hivi tuseme bye-bye. Okay. So, thank you so much for allowing us to go through your farm and be able to see what you are doing. Yes. This is so encouraging, especially to us, the youth who are still growing up. And we really appreciate that so much. And for those who are watching us, I'm here at Malika place. The farm is called Malika Demo Farm. Malika Demo Farm. So if you are interested to learn anything, you want to learn, you want to come for your attachment, you want to come just to study about dairy farming and all this that you have seen here, please make sure that you call. Can you give them again once more your number and also tell them about Demo Farm? Yeah. Yes. Kabla sija sema hivyo, ningependa kusema ya kwamba mambo ya shambani. Yes. Ukiwa serious, hata kama uko na na shamba ya eka moja, unaweza kufuga ng'ombe hata 100. Hata 100. Inategemea vile ukifundishwa vizuri. Na kama una shamba ya kama eka 3, 4, 5 unaweza pia ukipanda nyasi hata kama sio ya kulisha ng'ombe. Nyasi pia iko na pesa. Nyasi pia. Nimegundua kama sasa ukiangalia nyasi na ina gharama. Nyasi haina gharama na ina kazi mingi. Kazi ya nyasi ni kidogo. Input ambao unaweka kwa nyasi ni kama let's say 1/3. So 300, 200 ni yako. 200 ni yako. Wow. Na sasa ukiangalia niki harvest nikiuza belts 500 per year times 200. Hiyo ni pesa ngapi? Bales 500 per year. Yes. Wacha tupige 200. Tujue ni pesa ngapi. Yes. Ni 1 million. Ni 1 million. Yes. Wow. It's 1 million. Mesema so, bales 300. 500. 500. Yes, times 200. Ni 100,000. Abana. Sio 100, 1 million. 500 times 200. 5,000. Oh, 5,000. Oh, bales 5,000 times 200. Yes. Yeah, that's 1 million. 1 million. Mimi nimetoa gharama yote na ile 100. Divide by 12 months. Divide 1 million. Divide by 12 months. Unapata pesa ngapi? You divide by 12 months unapata 83,000. 83,000. Sio ni mshahara mzuri. 80,000 ama. Hiyo ni mshahara mzuri. So, mtaka kufanya tu kazi ya shambani na hiyo ya nyasi peke yake, iko na mshahara kama hiyo. Iko na mshahara yake. Vile ningesimwambia vijana, tafadhali vijana, wasitoroke Nairobi tu peke yake. Wengine waje shambani. Wengine waje shambani. Na baadaye, wenye shamba watakuja kuajiri hao wa Nairobi wakati ujao. Wakati ujao. Kwa sababu shambani kuna pesa ambayo haina stress. Nairobi kuna mambo mengi. Kuna mambo mengi. Unalipa nyumba, unalipa transport. Yes, yes. Kwa hivyo asanteni. Asante sana. Ningependa kusema pia watazamaji wetu ambao wametuangalia. Mimi naitwa Jonah Malika. Kamera pia. Jonah Malika Mweke. Mweke. Mimi ni mkaaji wa Makueni County. Sub county yangu inaitwa Kaiti. Location yangu inaitwa Okia. Okia Ward. Okia Ward. Ukija huko mahali popote mimi ni mzee najulikana. Tuliza mtu atakuambia kwa Malika. Kwa hivyo karibuni. Namba yangu ya simu ningependa kuwakumbusha tena ni 0722 56 45 79. Rudia tena namba. Namba
56 45 79 in 0722. Yes. 0722. Yeah, 56 45 79. Hiyo ndio namba yangu. Ukinipigia simu kama unataka mambo ya ukulima, hata kama unataka kuja kutembea peke yake, karibu. Karibu. Tutakukaribisha. Asante. Umesikia peke yenu kutoka kwa mdomo yake mwenyewe. Sasa jukumu lote lolote limebaki ni yako mwenyewe. Chukua hiyo simu yako, piga namba ukitaka kununua hey. Ziko hapa. Ukitaka kujifunza, ukitaka maziwa iko. Maziwa. Ukitaka mala, ukitaka yogurt. Yote itapata. Iko hapa. Sasa jukumu ni lako. Thank you so much guys for watching this channel. Thank you for watching this video. I want to appreciate you so much and thank you for all that you have done. And let's meet on the next video. Bye bye. Mwambie bye bye. Kwaheri. Kwaheri. Ya kuonana. Yeah. Asante. Asante. Mbarikiwe. Mbarikiwe sana pia wewe.